Mfano kitu kama hii, unaona hii ligongo ikaingia ndani, hapo ilikuwa imeingia ndani. Sasa unaitoa nje, wenye imekuja nje, hapo kuna crack. Sasa hii inachomwa na gas, alafu inagongwa ile level ikuje, ikuwe level moja. Ndio sasa ujaze na fila, ikuwe kama hapo. Unaona mtu wa body lazima pia ajue kuchoma. In case umeenda kampuni, unapewa kila kitu. Unapewa gas, unapewa ile nini ya stima. In case kitu kama hii unajichomea, hakuna tunaita mtu ya kuchomea. Majina naitwa Danson Otieno. Panel beating nimefanya for 3 years. Before panel beating nilikuwa nafanya kwa kampuni ya Superloaf. Hapo corona ikatokea wakapunguza watu. So nikakuja panel beating. Nimespecialize kwa panel beating peke yake. Alafu kando na panel beating nafanya kazi pia ya kuchoma ya gas. Kwa hizo zina panel beating zimeendana. Unaweza pata gari ya accident inafaa kuchomwa na lazima uchome. Ninashughulika na kunyorosha gari kwa level yake ilikuwa before. Ama tunaona kama kwa mfano magari ya siku hizi unapata ziko na shape tofauti, kama hapo nje unapata kuna line tofauti. In case imefanya accident, hizo line zimepotea, imepoteza shape. So hiyo ni kazi yao kurudisha hiyo shape irudi venye ilikuwa. Ikwetu kwa hiyo nini yake ya kwanza. Kuwe na mabonde nini, that means hata mtu wa painting anaipaint mzuri, ikitokea inakuwa safi. Nilikuja kwa garage direct kuisomea. Before nilikuwa nafanya kwa kampuni ya Superloaf. Then ile time corona ilitokea kukapunguzwa watu. Sasa nikawa mmoja wa wale watu walipunguzwa. So brother yangu anafanya kazi ya painting. Na kaniambia usikae home, kuja huku sasa ufanye panel beating. Ndio akanipeleka pale Fort, akatafuta mwalimu wa kunifundisha, nikakaa na mwalimu 60 years. Nikakuja hapa nikakaa hapo chini, kuna garage hapo chini. So after hapo ndio hapa kwa Ogada mtu wa panel beating alikuwa mmoja mrefu. Sasa ndio Ogada akasema nikuje tusaidiane na yeye. Sasa hapo hivi nimemove last year kitu November hapo. Mtu wa kwanza yupo ambaye ni mrefu but ametoka. So mimi nimekuja tu tusaidiane na mrefu because sometimes kazi inakuanga mingi. Naona kama saa hii yupo, kuna kazi ameenda. Panel beating, kitu ya kwanza most una-identify penye mistake iko ama penye bonde iko. Alafu unaisugua, una-level. Ukiona iko deep sana, unaigonga na nyundo ikuje nje. Ama iko nje sana, unaigonga irudi ndani kidogo. Sasa after hapo unaisugua, unailainisha na fila. Alafu pia kuna hizi vitu za kusugua fila, sandpaper, of which ziko tofauti. Kuna ile ya kwanza nayo inakaa rough, hiyo inakuisugua mwanzo. Kuna ile iko medium, unaisugua ya pili. Kuna ile ya tatu iko smooth. Sasa unaisugua ufanye ikuwe smooth, isikuwe na roughness yoyote. Sasa hii ni P40, hii inasugua ile pieces rough. Alafu kuna hii 60 inafuatia na hiyo. Hii ni P60. Unasugua fila kama ushasugua na hiyo ya kwanza. Alafu kuna hii P80. Hii unasmooth nayo. Unafanya fila ilale kabisa isionekane iko juu. P80. Sasa ukimaliza na hiyo unakuja hii P100. Hii ni ya kufanya ikuwe smooth. Muda kishike hizo hakuna roughness yoyote. Sasa ukimaliza na hii, utakuwa umemaliza kazi yako, mtu wa painting anachukulia. Sasa ukishafika hapo, hiyo tayari ushaimaliza. Mtu wa painting anachukulia hapo.
Na hizo colors zinaitwa aje? Hii ya white hii ni filler. Alafu hii ndogo hii ya red ni hardener. Sasa hii ya red inafanya hii inakauka, ndio ukiweka pali after some madakika kadhaa inakuwa imekauka. Sasa hii ya red ndio inaikausha. Usipoweka hii ya red inabaki tu hivyo ikauki. Sasa hii ya red ni hardener. Hardener na hii ndio nini? Hii filler. So filler ndio inajaza? Filler ndio inajaza hiyo cup, alafu hardener inakausha filler. Hawezi jaza filler, kujaza filler inapasuka. Sasa kuna mtu atakuja hapa, kuna kitu inaitwa fiber. Hiyo fiber inawekwa hapa, inajaza hii filler, inajaza hii shimo, ndio hii filler inakuja juu. Kwa filler kwa mingi gari na crack. Na hiyo crack inakujanga pengine imeingia kwa bump ama nini? Sio bump hata chochote. Once hii filler umeweka mob, gari wena crack tu yenyewe hata kama ijajigonga pahali. Sasa unaona shimo kaa hii, huwezi jaza filler, itakuwa mingi. Sasa hapo kuna kitu inaitwa fiber inajazwa. Lazima ijae yote. Inakuja level fulani hapa, ndio hii sawa filler ikujie juu ikavi. Sasa tena hii kuna specialist wake, kuna tu tena mtu amesomea kazi ya fiber. Unaona nimeiacha, tutamtafuta kuja aweke. Hiyo fiber iko hard kiaje? Fiber ni kitu kingine inakaa kama plastic hivi, nyazi hivi. Imeundwa design ya steel wood. Kuchoma pia, kuna pia ili kupiga ma rivets, ili kukopana viti, pia kudina maloko kama hizi kama zimekataa, zote ziko kwa panel viti. So ingine kijiko na vitu mingi.